yake kwenu. Karude kenyewe ni kafupi futi 4. Steve, yamwambia yule mwanamke mwingine vitu ambavyo alikuwa akiniambia akiwa na wewe. Kweli dunia duara. Bei ya chakula imepanda sana kiu. Chakula ni kitu. Chakula waibwagwi. Hata mila imekataa. Mobande. Embrane era uri de capa mobande. Ni tembe ka ripotiona reta mama. Si avero no arwara. Na nina muvira thibitari. Na no akoma. Akoma te thibitari reta mama ntikenya. Dukano na mbuke ngure tere ripoti. Mutakora guko muchi mutiche. Tono nyitura na ke akirwara. Ngina muvira. Ne kuri. Mount Kenya, the Vitale, no one of our Kenya. Any queen, this is the life you've chosen. Yeah, it's better than. You're living like a dog, queen. Ini nyumba, queen. Ini nyumba. Ini mlango. What is this? Unaishi nje. Umekuwa mbwa. But I'm comfortable. Are you a ng'ombe, queen? I'm comfortable. I don't believe me. Mama, I'm married. I just can't go doing anything. I just have to respect what my husband says I have to do. Mom, it's squash. Kwake kwanza jua story yake. Mwambie. Jose. Angalia mali mtoto wangu anaishi Jose. But mama, I'm comfortable. Mwa inawaga mono. Na mwe chawa. Mwe na binya. Tewe kumwa monte tewe mukana ndo tageda wera koko. Todo anambori tia kwa itera na murezi. Rebaruru ande mo kuina gambori itera na mondo kerezia. Wakepo taka to ulimi. Nuna mama mekungoja andi ukuje. Mtu amewawa amewawa wapi? Mimi nimesikia andi mimi. Kenye nilikuwa nafungua hapa ni mama mwingine ameniita hapa. Huyo amefunga na akaenda. Uko sure wakepo? Unajua kwa sure? Mimi niko sure ndio ameniambia na akafunga. Tuende tukaone basi. Waambie niangalilianga na kuja. Tuende tukajua. Inaweza kuwa ni mtu unajua. Na si tuende. Hai.